Mheshimiwa Rais, nilikwambia jana, hawa wangwana hawana haja na maneno, haja yao ni maendeleo. Na mimi niwaambie, unajua mimi sikujua shughuli ya mambo ya waziri, saa hii ninajua. Mazee mbio tunapelekwa na huyu bwana. Nyinyi miaka miwili ikiisha, jameni, hamutaweza kuwa mkisema shida hii au shida hile. Atakuwa ametatua yote. Na ndipo mnasikia akiwaambia wale wenye kupiga mdomo tu, hata wale wameajiriwa na nyinyi, ambaye amesema waende nyumbani kama hawakufanya kazi. Hata wale Mheshimiwa Rais wako nyumbani na wafanyi kazi, hawawezi kazi, ni kelele, wakae nyumbani bwana. Au sio namna hiyo? Kana tiguo. Nimeamrishwa hiyo skuli 9 niweke kitu inaitwa internet ama mtandao. Masoko tuweke mtandao. Wale vijana wakukanyakanya wakanyakanya mchana na usiku kwa sababu iko mtandao. Mnaigua. Na mnajua mimi ni nyati. Nikipatiwa kazi na sukuma. Hata hiyo ya mlima nikipata nitasukuma. Asanteni. Basi sasa kwa sababu ya masaa